Where? Kasente. Wewe. Wacha hiyo kitu unafanya, sikiza hii story. Katika kijiji ya Kavete kulikuwa na kijana. Alikuwa naitwa Joroge, nikinemu Kamjoro. Kamjoro, Kamjoro. Alikuwa na bidi sana, alipendwa na watu. Igawali kata sule, alikwenda university kupaka rangi. Kamjoro, Kamjoro. Akiwa university alipata murebo. Akamwambia jina yake ni Los kutoka Nyeri. Gaifafa. Kamjoro, Kamjoro. Nawe Kamjoro, Kamjoro. Akabadilika, akaanza kujifunza karate na Kamjoro. Akiwa amemwanga kwa mti. Kamjoro, Kamjoro. Vita mzito kila siku, Kamjoro machozi. Akajiuliza alio wabibi ya mageto goro. Saumu. Kamjoro, Kamjoro. Akaamua kutoroka nyumba kabla wawe. Akapewa mali ya kuishi na mama pima. Alarage hapo jikoni na kobe ni fili. Kamjoro, Kamjoro. Negwa. Kamjoro, Kamjoro. Kamjoro rudi nyumbani. Watoto wanateseka. Kamjoro rudi nyumbani. Yesu atakuokoa. Kamjoro rudi nyumbani. Na utaeneza ijiri. Washana na fobe, washana na fagi. Washana na mofago, wakado joroge. Washana na fobe, washana na fagi. Washana na mofago, wakado joroge. Kamjoro, Kamjoro.